Anaanza tu family kama hata news mtu anzaki. No, ni mbuko normal sasa. Yes. Amude nelo ne bugo sark. Wakati wa kunyakua mashamba ya Wamasai bila idhini yao imeisha. Kwa hivyo tunataka kueleza bwana commissioner wa Narok achunguze ofisi ya land registrar na achunguze ofisi ya surveyor ili tuthibitishe ni nani amefanya kitendo hii ambaye inakuja kulete furugu ya Wamasai na Wamasai wengine. Tunaonya na kusema ya kwamba jambo hili likomee hapa na ikome kufanyika kwingine katika kaunti hii ya Narok, na watu waelewe ya kwamba watu wameweza kujua sasa ni nini kinaendelea. Kuna vijana walioelimika, kuna wasee ambao bado akili yao ni timamu na wanakataa ile ukora kama hiyo, na pia sisi tunakataa.